Ndugu zangu Waislamu, katika sunna za salatu al-Eid ya kesho, Eidun Nahr, ni mtu kutoanza kula wala kunywa kabla ya sala ya Eid. Kutokula wala kunywa kabla ya sala ya Eid. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Buraida radiyallahu anhu qala, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'am wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli. Mtume sallallahu alayhi ilikuwa hatoki siku ya Eid al-Fitri mpaka ale, anakula tende tatu kwa witri mpaka saba, lakini salatu Eid an-Nahr alikuwa hali mpaka baada ya sala. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'am wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli, hali siku ya Eid al-Adha mpaka baada ya sala Eid. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna mtu asile kesho mpaka baada ya kusali salatu al-Eid ndio ale.